Hiyo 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 hiyo. Kwa hivyo jameni, mimi ningetaka tu kusema kila mtu ni lazima ajihathari, kila mtu binafsi ajihathari, na pia kila mtu alinde yule mwingine. Ukinilinda nitakulinda. Na hii virusi haitembei peke yake. Hii virusi inatembea na watu. Watu wasipotembea, basi virusi haitatembea. Na ndio sababu tumesema wakati huu wa Pasaka, wakati wa Pasaka, kwa sababu hakuna kazi watu wanaenda, ni lazima watu wakae nyumbani. Ukiwa kijiji yako ama estate yako, wewe kaa hiyo estate yako. Kwa hivyo ukiwa hapa Buruburu, usiende Umoja, wewe kaa tu Buruburu. Ukiwa unakaa Lavington, wewe kaa Lavington, hapana enda Gong. Kwa hivyo utasaidia serikali na ujisaidia wewe mwenyewe. Ukiwa kwa wakati huu wa Easter, tuone ya kwamba watu wakae nyumbani. Stay at home. You have no reason to go anywhere. Hakuna mambo ya party. Hakuna mambo ya mbuzi. Ati tunaenda kula mbuzi pahali fulani. Hakuna hiyo. Kwa hivyo, kama hakuna mbuzi na hakuna party na hakuna bar na hakuna chochote, unaenda kufanya nini? Weka nyumbani.